ile chumvi mzee Raila amekula dunia hii, mimi hata kuota ya hiyo chumvi mimi sijakula. Ninaomba kwa heshima kubwa, mzee Raila, toa jina yangu kwa mdomo yako. I'm not your equal. Mimi, Mheshimiwa Rais, His Excellency the President was not stupid to appoint me in the cabinet. Alijua tuna maprofesa, lakini akasema hapana, hata mtoto wa maskini dunia hii anaweza pewa nafasi aongoze watu wa Kenya. Lakini sasa imekuwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila, kila mahali anaenda anaita viongozi wa Western Province, anaanza kuambia ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hataki Rashid. Rashid ni mtu ya William Ruto. Please Raila, give me a break. I'm not your equal. Mimi, we have one government led by His Excellency the President and the Deputy President. And those are the only people I will pledge loyalty to. But not to you, Raila Amolo Odinga. I will never call you Baba. My father died a poor man. I even struggled to bury my father. Kwa hivyo, yale nimesema hapa, kama yatafanya, mimi nirudi hapa nyumbani nikule mrenda, niko tayari kurudi hapa kula mrenda, kwa sababu mimi nilelewa kwa mrenda. But I want to tell Raila, with the position minus position, sisi Waluya tumechoka na wewe. Wachana na sisi kabisa, kaa huko, wacha sisi tunganisha watu wetu Waluya. Mimi sitaki kuongea kuzidi hapo, mimi ni mtoto wenu. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba, kama Raila sasa amekuwa ndio appointing authority in this country, I want to dare you, Tinga, wherever you are, come and sack me. Kuja unifute. Kama wewe ndio appointing authority leo Kenya hii, come and sack me, please. I have a very young family to look after. Sina time, I have no time ya kufuatana na fitina, na porojo, na kitandawili. I don't have that time.